Mambo vipi? Mimi ni Tuangalie, karibu. Na leo nitaenda kuzungumzia vifaa ninavyotumia katika kazi zangu za photography. Kamera ninayotumia ni D7200 na nina lenzi mbili. Na lenzi ya Tamron na Nikon. Lenzi yangu ya Tamron ni milimita 17 kwa 50 f2.8 na lenzi yangu ya Nikon ni milimita 50 f1.8. Kamera yangu ya nyuma niliyokuwa nayo ilikuwa na kamera ya DF3200, Nikon DF3200 kabla ya kuchukua DF7200. Na kamera yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Nikon D40. Subiri nionyeshe kazi zangu kwenye website yangu, muone kazi nilizofanya na DF7200 na baadhi ya kazi ndogo tu chache nilizofanya na DF3200 hapo zamani. Hii ndio website yangu. Website yangu inaitwa michaelgoima.com, ni jina langu. Hapa ni overview, ni front page. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuiangalia website yangu anaweza kaingia akaiangalia pia kuona kazi zingine. Portraits karibia nyingi nimeshoot na DF7200. Ukiacha portrait hii hapa, hii nimeshoot na DF3200, nimetumia natural light hapa. Na hii nayo nimeshoot na DF3200, nimetumia natural light pia. Hapa nimetumia continuous light ya video light, nimetumia video light hapo. Na nyingine ya DF3200 ni hii hapa kama nilionyesha mwanzoni, na hii hapa. Hii ni moja image ambayo naipenda sana. Hii image yangu ni one of my favorite image hii hapa, ambayo ni shoot siku za mwanzoni pamoja na ile silhouette ambayo nimeonyesha pia. Hii na hizi image mbili nazipenda sana. Ni images ambazo nilishoot kipindi cha mwanzoni ambapo nilikuwa na DF3200 kwa kutumia 50mm. Na zote nimeshoot na natural light, zote za backlight. Ni image ambazo nazipenda sana image. Na hii hapa nayo ni DF3200 na hii ni DF3200. Lakini zingine zote ni DF7200 kwa hapa. Zingine zote DF7200. Zingine zote DF7200. Kiacha hiyo na hiyo DF7200 DF7200 natural light, DF7200 natural light, DF7200 tumetumia video light hapo, DF7200 hapo tumetumia flash, DF7200 hapo tumetumia flash mbili, moja nyuma na moja imebounce juu. DF7200 hapo natural light, DF7200 natural light, DF7200 natural light, DF7200 natural light, DF7200 natural light. Hizi ndio DF7200 kama nimewaambieni. Subiri nionyeshe kuna project nyingine hapa nilifanya Loliondo. Naipenda sana project hii, na ambayo hiyo of course nilitumia yote kwa kushoot kwa kwa kutumia DF7200. Kuna hii hapa Loliondo. Kuna project zingine hapo unaweza kaangalia mwenyewe. Hii project yote nimeshoot na natural light, sijatumia flash hata sehemu moja. Yote natural light. Sijatumia flash hata sehemu moja. Na yote nimeshoot kwa kutumia DF7200. Hizo baadhi ya portraits ambazo nilinani tu. Ambazo nikiangalia nimepost. Hizi zingine zilikuwa za kawaida tu ambazo hazijapost kama hizi. Yaani hizi zingine hazijapost. Kwa mfano hii ni mtu tu alikuwa anatembea anakuja mbele. Nilikuwa nimetoka kufanya mazungumzo na wenzake huku nyuma. Ndio nikawa na click tu, nika-click kama frame 3 nikapata hii nzuri hapa, ambayo imebalance vizuri. Na kuna hii nayo, huyu jamaa alikuwa anatoka huku anakuja huku. Hii kuna hivi baadhi ya vitu vingine nitakuja kufundisha
naona nishaweza kuelezea tena. Kwa baadhi ya vitu vingine nitakuja kufundisha, kuna vitu ambavyo vinaitwa composition. Nitakuja kufundisha composition taratibu, kwa taratibu. Maana kuna mambo mengi sana kwenye composition. Na ukitaka pia kupiga picha mzuri ni muhimu kufahamu composition. Ni upande wa sanaa zaidi na kuliko kuwa nani zaidi, kuliko kuwa technical. Kwa yani ni muhimu kuvisoma, kuvifahamu hivyo vitu pia. Maana hii picha hapa haijawa posed, lakini wakati wa kupiga composition imefikiriwa, ndio maana unaona watu kama wamebalance au kama vile wamewekwa kumbe hawajawekwa. Basi nadhani unaweza ukacheki kazi zingine hapo ukajionea, ukaingia kabisa kwenye website yangu michaelgolima.com, utaona vizuri, kwa sababu nadhani pia hata screen capture hii sasa kama inaonyesha quality vizuri ya picha, lakini kama ukifungua mwenyewe kwenye kompyuta yako unaweza kuona vizuri quality ya picha na vitu vingine hapo kwenye nani. Asanteni. Nimeonyesha website yangu na kazi zangu kwa sababu nataka niwape moyo na kuwapa motisha photographers wengine, kwa wale ambao wanaanza au kwa wale ambao wanaendelea. Usichanganyikiwe au usipagawe na vifaa ya photographer mwingine ambavyo anavyo. Wewe hakikisha kwamba unatumia kifaa ulichonacho kwa uwezo wake mkubwa kabisa. Yaani exploit kifaa chako to the maximum, kikupe results nzuri kwenye kazi zako. Hapo ndio utaweza kufanya kazi vizuri. Lakini ukiwa unahangaika kununua vifaa tu, unarundika vifaa vingine ambavyo hautumii, inakuwa haina maana sana. Kwa hiyo tujifunze kutumia vifaa vyetu kwa uwezo wake mkubwa kabisa. Kama kuna kitu unataka kuachieve, hakikisha unaipush kamera yako to the limits. Hapo ndio itaweza kukusaidia wewe kuwa photographer mzuri pia. Sibini niwache na msemo huu kutoka kwa Arthur Ashe. Arthur Ashe anasema hivi, na mquote, anasema anza hapo ulipo, tumia ulichonacho, fanya uwezavyo. Anza hapo ulipo, tumia ulichonacho, fanya uwezavyo. Kwamba hakuna excuse ya kutokufanya photography kama kweli unataka kuwa photographer. Yaani hakuna excuse. As long as una kamera moja na lenzi moja, unaweza kufanya photography na watu wakaelewa kazi yako au wakaelewa intention ambayo unataka kuportray na kazi yako ya photography au sanaa hiyo ya photography. Sasa rafiki, hebu comment hapo chini tuambie ni kamera gani unatumia, na je, una exploit kamera yako to the maximum? Unaipush kamera yako to the limits? Je, unatumia kamera yako kwa uwezo wake wa juu kabisa? Na kama inawezekana, share na mimi hapo link ya kazi zako, baadhi ya jamaa pia waone, tuone kweli je, kwa kamera unayotumia, model ya kamera yako, kazi hizi kweli umeipush to the limits. Tafadhali like video hii, comment, subscribe na share na marafiki. Alafu pia usisahau kubonyeza notification bell hapo juu ili uweze kupata ujumbe kila mara ninapoposti video mpya. Nitakuwa na posti video kila wiki. Mimi nadhani niishie hapo. Nawatakia siku njema.